mradi huu unahusisha ujenzi wa tanki lita milioni 15. Tulikubaliana na mkandarasi kwamba tanki hili likamilike Januari mwishoni. Kwa hiyo kwa upande wa tanki inaendelea vizuri, tanki kubwa sana. Mkandarasi wa pili ni anaitwa Maji Visimani. Ana kazi ya kusupply pampu. Tumeona pampu ameshaleta kwenye hatua nzuri, pampu tatu kwa ajili ya kutoa maji kwenye kisima kule na kuleta hapa. Kwa kazi hiyo imekamilika. Kwa hiyo nimemwelekeza kwamba mwisho wa mwezi Februari pampu zote zimeshafika. Sababu kazi ya tanki itakuwa imeshakamilika. Na kazi ya pampu za kusukuma maji zimeshafika. Kazi iliyobaki ni pampu za kushusha kwenye kisima. Kwa kazi ya mwisho ambayo itabaki sasa ni ya usambazaji ambao kidogo ni kubwa. Lakini nimemwita mwenye kiwanda pipe industry, wamekubali. Kwa kuanzia Jumatatu bomba zinaanza kuingia. Kwa hiyo mimi ambacho kimeleta ni kukuambia mkandarasi kwamba hatuwezi tena kuendelea kusukuma muda. Sababu tayari huu mradi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia bilioni 21 na milioni 300. Hiyo pesa ipo tayari kwa ajili ya kazi. Na ni pesa ambayo inatosha kukamilisha huu mradi. Mradi huu kwa visima saba ambavyo vimekamilika mpaka sasa vimetoa maji ya bilioni 59.7. Mahitaji ya Kigamboni peke yake ni lita milioni 25. Ni visima visivyo vya kawaida. Na kwa East Africa na Central Africa ni visima vya kwanza. Sababu ni mita 450 mpaka mita 600 chini. Ni viwanja sita vya mpira ukivisimamisha hivi afu kavidumbukiza. Kwa sio visima vya kawaida. Kwa kisima kimoja kinatoa maji lita kama 450. Maji mengi sana kwa saa. Kwa ni visima vikubwa, sio visima vya kawaida. Vita ni kuhakikisha kwamba mradi unakamilika. Kwa mradi huu utakamilika mwezi wa 4 na wananchi wataanza kupata maji. You know.